Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Tusome neno la ufalme. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wake wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Narudia, ni Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo vyote tunavyoviona kwa macho haya ya damu na nyama ni vya muda tu. Ndio maana hata dunia hii tunayoiona ya kupendeza na ina vitu vya kutamanika haitadumu milele. Lakini Mungu ambaye ndio asili ya dunia yote na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa macho haya aonekana ya damu na nyama, lakini yeye anadumu milele. Ndugu yangu, kuna vitu havionekani, lakini hivi vitu ndivyo unatakiwa kuvitazama zaidi kuliko vile vinavyoonekana. Mungu ni roho, shetani ni roho. Unachagua mwenyewe ukiwa hapa hapa duniani. Unataka uishi kwa kutegemea mwongozo wa nani kati ya hawa wasioonekana wote wawili? Tunaposema roho hawaonekani kwa macho haya ya damu na nyama. Chagua uishi katika mwongozo wa Mungu ambaye ni asili ya vitu vyote unaviona hapa duniani, utafanikiwa.